Siku ya leo katika ulingo wa siasa nchini Kenya kumeweza kushuhudiwa mambo mengi zaidi, ikiwemo ni pamoja na maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Ikumbuke kwamba Wakenya kutoka maeneo tofauti tofauti ya taifa waliweza kujitokeza mitaani na kupinga vikali bajeti hiyo ambayo inaonekana kudhulumu Mkenya wa kawaida, na hivyo wengi waliweza kujitokeza mitandaoni wakimtaka Rais William Ruto pamoja na wabunge kuangusha ama kutupilia mbali mswada huo. Na huku hicho kikiendelea, Rais William Ruto aliweza kuwa na ziara katika kaunti ya Garissa. Ikumbuke kwamba katika kaunti ya Garissa, William Ruto alikuwa anahudhuria graduation ceremony ya tano ya chuo kikuu cha Garissa. Unapata kwamba baada ya graduation hiyo aliweza kuwaongelesha wananchi kutokea kaunti hiyo ya Garissa, lakini unapata kwamba mapokezi ya William Ruto katika eneo hilo la Garissa hayakuwa mazuri vile, kwani tangia mwanzo hata akiingia katika kaunti hiyo, wananchi kutokea kaunti hiyo walikuwa wamebeba mabango wakimtaka kutupilia mbali mswada huu wa bajeti ama mswada wa fedha wa mwaka 2024. Hapo baadaye, baada ya graduation, akiwaongelesha wananchi, wananchi wengi walionekana kutokuwa na furaha na wengi hawakumshangilia kama ilivyo ada ya wananchi kumshangilia kiongozi kila mara anapohudhuria eneo lao. Na hivyo Ruto hakuweza kupata mapokezi mazuri zaidi katika kaunti ya Garissa, na ni swala ambalo kwa kweli limeweza kuwashangaza wengi zaidi. Lakini wengi tunafahamu ni kwa nini Ruto hakuweza kupokea mapokezi mazuri, ni kutokana na mswada huu wa bajeti ya mwaka 2024. Yote 9-10 ni kwamba awamu ya kwanza ya mswada huo imeweza kupitishwa, kwani wabunge wameweza kupitisha siku ya leo jioni, na hivyo tunangoja awamu ya pili na awamu zinginezo ambazo zitafuata. Je, unahisi kwamba bajeti ya mwaka 2024 itafaulu? Ikumbuke kwamba Gen Z pamoja na Wakenya kwa jumla wameweza kuahidi kwamba wataendelea na maandamano yao ili kuhakikisha kwamba bajeti ambayo itapitishwa itakuwa ni bajeti ambayo inatetea maslahi ya Mkenya wa kawaida. Na hivyo Wakenya kwa jumla wameweza kuamua na kutangaza kwamba watajumuika kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba mswada huu wa bajeti unatupiliwa mbali na serikali ya William Ruto. Je, eneo lako siku ya leo limeweza kushuhudia maandamano? Upo katika eneo lipi? Na unachukulia aje mswada wa fedha mwaka 2024? Ebu drop maoni yako, na kumbuka kusubscribe kwenye channel ya Vic Dimpoz ili uwe wa kwanza kupokea taarifa pindi tunavozi upload. Bila shaka tutakuwa tunafuatilia taarifa hizi moja kwa moja, na kila kitakachokuwa kikijiri bila shaka utakuwa unapokea ujio kwenye channel hii. Fanya jambo la busara la kusubscribe ili kupokea taarifa zetu. Tupatane tena hapo baadaye, au sio?